Gavana wa Meru Kawira Mwangaza amepuuzilia mbali amri ya waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ya kupiga marufuku mikutano ya miradi yake ya okolea ambayo wiki jana ilishuhudia vurugu baada ya wafuasi wake kukabiliana na wale wa naibu wake Isaack Mutuma. Naam, kupitia mtandao wake wa kijamii Gavana Mwangaza alisema kwamba oparseheni okolea kaana Meru itaendelea licha ya waziri Kindiki kusema mkutano hiyo haitaruhusiwa kwani inachochea wananchi. Aidha, wawakilishi wadi 27 wametangaza nia ya kuanzisha mchakato wa kumwondoa mamlakani gavana huyo. Katete Njiroge na maelezo zaidi. Mwangaza wa Gavana Kawira Mwangaza unaonekana kudidimia kufuatia matukio ya hivi punde ambayo yamemweka katika njia panda na baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo. Tofauti kati ya gavana na naibu wake Isaack Mutuma ikiwa inamchongea. Utata huo ulidhihirika wazi wiki jana wakati wa hafla ya okolea iliyoandaliwa eneo la Maua Igembe Kusini, ambako wafuasi wa Gavana Mwangaza na wale wa Mutuma walikabiliana na kusababisha kujeruhiwa kwa watu kadhaa na mali kuharibiwa. Matukio ambayo yalipelekea waziri wa usalama Kithure Kindiki kupiga marufuku mikutano hiyo. Ukitaka kufanya mkutano, fanya mkutano wa kusema sera yako. Useme ile mambo unafanyia wananchi. Lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Sijui kama mmesikizana. Tumesikizana. Waziri Kindiki alisema sababu ya kupiga marufuku mikutano ni kuwa imekuwa ikitumika kuwachochea wananchi dhidi ya viongozi wengine, hali inayoleta uhasama. Waziri akimtaka Gavana Mwangaza kusitisha mkutano aliyopanga kuandaa hapo kesho. Nimeona kwa vyombo vya habari kuna watu sijui wamepanga mkutano mwingine wa uchochezi tu kama huu mahali pengine. Kule Imenti Central huo mkutano hautaendelea. Okay? And please don't try me. Hata hivyo, gavana huyo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook ametoa taarifa zinazoashiria kupuzilia mbali agizo hilo. Katika taarifa hiyo, Gavana Mwangaza aliweka picha ya mumewe akipokea usaidizi wa magodoro kutoka kwa wahisani na kusema operation okolea kaana Meru, kumaanisha operesheni kusaidia mtoto wa kaunti ya Meru, itaendelea. Onyo la Kindiki lilijiri siku mbili baada ya naibu wake Mutuma kuandikisha taarifa na maafisa wa upelelezi mjini Meru kuhusiana na matukio ya wiki jana, ambako magodoro yaliteketezwa na ng'ombe wa kutolewa kama mchango kuchinjwa. Watu 10 walikamatwa kufuatia tukio hilo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja. Kama tutaingilia mambo ambayo ni charitable organization, kazi ya kiserikali, kazi the official responsibility ambayo tumepewa na watu wa Meru, tutaifanya lini? This is the question. Kufuatia matukio hayo, wawakilishi wadi 27 wa kaunti ya Meru wanatishia kuanzisha mchakato wa kumuondoa ofisini gavana huyo. We have decided forthwith to withdraw the support within and outside the assembly that we had given our governor. Hii si mara ya kwanza kwa Gavana Mwangaza kujipata mashakani. Miezi 3 baada ya kuchaguliwa, bunge la kaunti ya Meru lilipitisha hoja ya kumuondoa mamlakani, na aliokolewa na bunge la seneti lililotupilia mbali hoja hiyo. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.